Nafikiri mimi natakiwa nini? Ni wimbo wetu, si ndio? Maana kianza tena kuleta maneno mengi yanaleta fitina na chuki. Kid it up. Come on, let's get on with your shit. Tandika mkeka ukae utulie.
Kuna watu wana midomo ya ndebe tu kumu. Wanapenda kupiga kelele kwenye mapenzi yako. Wanapenda kuingia mapenzi yako. Ebe tukuo, debe tuku, acha zambu kere.